Sandarabos, Kiribuya, Baba, Baba. Oh, Jésus Christ, Nazareth, c'est tout la Puinoa. Tout la Gosse, Faux, Jéhovah. Tout la Létafa, Dina, la Co. Tout la Sema, Santé. Alléluia, Santé, soit Santé, quoi, présence à quoi. A Santé, quoi, Pouako, Baba. A Santé, mon Guamé, O Jésus. Alléluia, Santé, Jésus. Oh, Alléluia. Oh, Rabba, Sandarabo, Sekiribuya, Baba, Baba. Oh, Jésus Christ. Alléluia. Alléluia. Oh, alléluia. Tunakuabudu. Tunakuinua, mama. Masia, Jehovah, Jire, Jehovah, Rafa. Alléluia, Sante Mungu. Uko Mungu wa ajabu. Jehovah, Jire, Jehovah, Rafa. Jehovah, El Shaddai. Hakuna liye kama na wewe. Baba, kama tumefika hapa. Ni neema tu. Wengi wamebadili majina. Wengi wameitwa wafu. Wengi wamekuwa wafu. Lakini sisi hatuna lenye tumekupatia baba. Hatuna lenye tumefanya ili tuendelee kuita wazima. Ndio maana sifa na shukrani baba zikurudilie kwa kiti chako kya enzi. Sifa na shukrani zikurudilie mfalme wa wafalme. Ndio maana Mungu tunakuinua. Ndio maana Mungu tunakutapa. Haleluya. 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 Oh, sante Yesu. Haleluya. Tuseme nini baba? Tuseme nini baba? Hatuna la kusema. Tazama watu ndugu wameleta matoleo haya. Uyabariki waendapo watokapo wabarikiwe. Kazi zao zibarikiwe. Waliotoa sadaka zao ya shukrani. Wapatie tena ushuda zaidi kwa yale walioshuhudia hapa. Yesu anayekuwa waaminifu katika moja ya kumi wakumbuke. Wale ambao wameleta matoleo yao ya kawaida wakumbuke. Yesu. Gala zao zibarikiwe. Baba yetu tunatafuta kusikia neno. Neno lenye uhai. Uko nyuma neno lako kwa ajili ya kutenda miujiza. Mtumie mhubiri wetu kitofauti. Mtumie mhubiri Bwana anaponena yaliyo yako ipate nafasi katika mioyo yetu. Itusaidie katika safari ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo kwa shangwe kubwa na vigelegele tunaenda kumuchapia huyo Yesu mikono. Tumuchapie huyo Yesu mikono. Tupige vigelegele kwa Yesu. Tupige vigelegele kwa Yesu. Yeye ni Bwana wa mabwana. Yeye ni mfalme wa wafalme. Haleluya. Amen. Amen. Bila kukawia tunaenda kusikia neno. Tayarisha Biblia yako. Tayarisha notebook yako kwa ajili ya message yetu ya siku ya leo. Na mhubiri wetu ni Evangeliste Baleke. Anaposimama tumusikie kumuchapia Yesu mikono.
nitamtafsiria. Niseme nini Baba, niseme nini Baba, niseme nini Baba, kwa hiyo ninashukuru. Niseme nini Baba, niseme nini Baba, kwa hiyo ninashukuru. Niseme nini Baba, niseme nini Baba, uniseme nini Baba, kwa yote na shukuru. Oh, nini Baba, niseme nini Baba, niseme nini Baba, uniseme nini Baba, bali shukuru. Fika nikisikia kuongea kwa Kiingereza nitaongea, nitatumia Swahili vile mchungaji anaweza kutumia vile saa zingine Kiingereza. Amen. Kwa sababu kuna wengine ambaye Swahili kabisa bado hawajakuwa na benchmark ya juu, kwa hiyo tutaweza kutumia Kiingereza. Thank you people of God, you look smart. You look very smart. We are very blessed. We had a nice week. It has been a week of blessing and blessings. It has been a week of miracles. My week start on Thursday, and those Thursday I started feeling the miracle of God. You may ask me why. Because this is a time I want to sit under a servant of God's feet. Church, are you here? Church, are you here? Kanisa upo. May you unaweza simama na kufanya kitu ambayo Mungu anaweza kufurahia. Wak-
wakati Mungu anapoangalia anasema kweli kuna kitu ambaye namfurahisha Mungu. Amen. Haleluya. Amen. Thank you Jesus. May God bless you. I love you all much, children, women, pastors, smart. Thank you, pastor. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. I want to speak about something. It may be not good for you. It may hurt you. But we have to approach our God. You know, sometimes they give him porridge. And sometimes they give him a paper. Amen. Hallelujah. I don't know. You ask yourself, I will not harm any person. I'm not insulting someone, but I want to remind you a word of God. Hallelujah. Amen. And for those who doesn't know me, him, his name is Solomon Baleke. And his pastor, his name is Theo Mutumu. I want to speak about something today. I will try to go a little bit faster. I will be faster a little bit. My message of today I came from the funeral place about midnight. I reached home. When I reached my house, I was surprised. And I say, I'm the one who's going to preach tomorrow. I don't know what I'm going to teach. I ask my wife, I don't know what I'm going to speak. I want to show you how God works. And I said, let me go sleep and I will wake up and maybe God will. Maybe let me go take shower and after I go to sleep. When I was taking a shower, I felt the water coming upon me. Something was telling me, and he said that speak to people these. They told me to tell people, whoever hides his sins will not prosper. And whoever repents will have blessings. And I was asking myself, why God want me to tell people why, if you hide your sins, you are not going to prosper. But if you reveal them, you are going to prosper. This is the message has given to me to preach to you. And this message will not going out for vain. The word of God says, many call me through just their mouth, but inside of them they are empty.
the Holy Spirit is no longer in them? And what's happened for them to live such life? Because those people, they took sins and they say it themselves, this is not a sin, and they end up not for repenting them. So wanaishi haya maisha ya kujua kwamba niko bora mbele za Mungu. And kuna dhambi ambazo wanazifanya na tayari zimewaondoa mbele za Mungu. They pretend to be holy, but they are living their sick sins. They have the sins, and they don't please our God. Because it's just a kind of balance. You are just weight it. Seeing this is true, or this is right, this is wrong, or this is right. Let me, there is something I want to mention here before we continue. There is a say that they say this. And a womankind who has fear from God, a fear from God, he's worthy and worthy every day before our God. So someone who's courageous, then unasema muangle pale. Yes. Hallelujah. Amen. So those who feel, wale ambao wanaosikia, they feel like we are the strongest. Wanasikia kwamba sisi ni wenye nguvu. Wanajidai wenyewe. Banaishia na banamaliza mbaya kabisa. Kuna vitu ambavyo tunafanya. I Solomon, kitu ambacho tunaamini ya kwamba mimi Solomon, kama hata nikifanya hiki haiko dhambi. Lakini mwingine akiifanya, na mimi naiona kama ni dhambi. Amen. Na hii vitu ndio inatutosha kinyume ya mapenzi ya Mungu. Kuna, kwa sababu kuna vitu ambavyo tunafanya na tunaamini ya kwamba sio dhambi. Lakini mbele ya Mungu hauko tena mapenzi ya Mungu. Amen. Acha tusome katika kitabu ya Mezali. Mezali 28. Sura 28 mstari wa 13 mpaka 14. I do have Swahili Bible. Niko na Biblia ya Swahili hapa. Kama kuna mtu ako na Swahili mati, has a English Bible. Proverb. And mati read very well. Can you read for us? 28. Chapter 28. Amen. Hallelujah. Nisome kwa Swahili. Anayeficha makosa yake hatafanyikiwa, lakini anayeungama na kuyaacha atahurumiwa. Heri mtu anayemwogopa Yawe siku zote, lakini mwenye moyo mgumu atapata hasara. Amen. Amen. This is something that we want to talk today. Hii ni vitu ambayo tunataka tuongelee leo. Why am I talking this? Kwa nini ninaongelea mambo haya? No. Unajua? Every day,
Kila siku, human being, mwanadamu, he is not ready to disclose what he has done. Haiko tayari kuacha wazi mambo ambayo amefanya. Whenever you sin, you don't like people to know what you have done. Ukishafanya dhambi, hautapenda watu wajue ulifanya. We call it sin because it's something which is not pleasant before God. Ndio maana tunaita dhambi kwa sababu hiyo kitu haimupendeze Mungu. If you are married, kama uko mnyumba yako umeolewa na unatoka nje na unafanya uzinifu huko nje, hautapenda mume wako wala mke wako ajue. Hautajua hata mke, hautapenda mke wako ajue. Kwa sababu ni kitu ambaye haiko mzuri. Now that is not something good. Kama gisi haiko kitu ya mzuri. Na Mungu anasema ya kwamba kila atakaye ficha dhambi yake hata fanyikiwa. Hii ni swali kwako. Mara ngapi umeficha dhambi zako? Na dhambi ngapi umefanya na unaendelea kuzificha? Na kuna dhambi ambayo unafanya mwenyewe. Na kuna dhambi ambayo unafanya na wengine. So the sin that you do on your own. Mazambi ambayo unafanya kisiri. Thinking that there is no one who is seeing you. Unazani ya kwamba hakuna mtu anakuona. I assure you today there is someone who is seeing you. Ninataka nikueleze leo ya kwamba kuna mtu anakuona. And it's the Bible is saying you never prosper. Na Biblia inasema hautaendelea. You never get blessed. Hautabarikiwa. Na utaishi maisha unadhani umebarikiwa, lakini mbele ya Mungu hautabarikiwa kwa sababu ya dhambi ambazo unaficha. Mwanadamu, tabia za mwanadamu, hatutaki kuonyesha yeye tumefanya kwa sababu hiyo si mzuri. Hallelujah. Amen. Let me take you somewhere else. Acha ni wabebe fasi fulani. Katika shamba la Edeni, when God created a man and a woman, wakati Mungu alimuumba Adamu na Eva, hawa, when he created these two people, wakati aliwaumba hawa watu wawili, he blessed them, aliwabariki, and he told them a command, akawaambia, akawaagizo hivi, do not eat this, musikule iki, but they end up eating, lakini waka kwa mwisho wakakula. Do you know what was going there? Unaelewa kitu gani lipitikani hapo? In the book of Genesis, katika kitabu ya Mwanzo, the Lord Jesus was coming every evening. Biblia inasema ya kwamba Mungu alikuwa kikuja kila jioni kuwatembelea. Ni kama unaweza kuwa rafiki yangu, unakuwa unanitembelea kila jioni. Wakati sasa Mungu alikuta, anakuta ya kwamba wanaendelea kufurahia hiyo chamba la Edeni. So this is where the Lord has put you. Kwa sababu ni pale Mungu aliwatia. He has given you everything. Aliwapatia kila and kitu. He has given you option to choose what to go with. Aliwapatia uamuzi kuchagua. But you still keep tending to leave what the Lord has given you. You do what he has prohibited you. Lakini unataka fanya vitu ambavyo vinakupendeza na ufanye vitu ambavyo Mungu amekukataza. This is what is classifying as a sin. Na hii ndio inaonyeshwa kuwa dhambi. God told them, "Don't do this." Mungu aliwaambia msifanye hiki. But they end up doing it. Lakini baka kwa mwisho bakakifanya. But the Bible says when one day God came to visit them. Biblia inasema siku moja Mungu alikuja kuwatembelea. Alipokuja kuwatembelea, hakuwakuta mahali walikuwa. Kwa nini? Kwa sababu walifanya kitu ya mbaya. Kisha kufanya hiki, the word of God said that when they realize
ndio maana Biblia inasema ya kwamba wakajikuta wao wenyewe wakaelewa ya kwamba wamekuwa uchi. Kwa sababu walikula tunda ambayo likatazwa na Mungu. Sijue mara ngapi umejaribu kukula ile tunda ambayo Mungu amekataza. Utauliza swali, pastor anasema tunda gani ambayo nimekula? Kitu ambaye umekatazwa kufanya, ukikifanya na wewe ni muasi. Wewe ni muasi mbele za Mungu na hautaendelea. Unaendelea kufanya. Unajua Adamu na Eva, wakati unapofanya vitu unajisikia kwamba unaanza kujihukumu. Hiyo ni mfano. Uko kama msichana mdogo mfulana, unapata boyfriend, munafanya vitu vyenu, na siku ingine upendi kumukutanana, kwa sababu vitu ambavyo mulifanya haiko mfurahishe Mungu. Mbele ya wazazi haiko mzuri. Hii ni historia ingine. Munajua historia ya mwana mpotevu? Munajua kitu gani ilimufikia? Nje alikuwa na shida na baba yake? Unajua alijitabia gani aliweza kufanya mbele ya baba yake? Alisema hivi. My dad, I come to you. Baba ninakuja kwako. I sinned because before you and before God. Akasema baba yangu nimefanya dhambi mbele yako na mbele ya Mungu. Nani mwenye alimwambia alifanya dhambi mbele ya baba na mbele ya Mungu? Kwa sababu alianza kujihukumu. Na ile ndio unapaswa sikia. Wakati unapofanya dhambi mbele za Mungu, uanze kujisikia hukumu. Kuna kitu ambaye itakuja. Kuna watu wengi wanafanya vitu. Unapoikala uko mbele ya utukufu wa Mungu, kuna zamiri fulani ambaye itaanza kukupiga. Zamiri fulani inaanza kuambia, kwa nini uko naomba? Haukumbuki binyu uliambia bwana yako? Haukukumbuke vinyo uliambia mke wako? Mama yako alikuambia hivi na ukarudi. Na uko unaomba. Remember you are in the presence of the Lord. Kumbuka uko mbele ya Mungu. But there is something which is condemning you. Kuna kitu ambaye anaendelea kukuhukumu ndani nani. Today I want us to do something. Leo ninataka tufanye kitu fulani. Wakati tunapomaliza hii ujumbe, ninataka ukamate hatua na umwambie pastor niombee. Mimi sijue vitu gani umefanya. Sijue vitu gani umefanya. Lakini vitu vinaendelea kukukumu. Viko vinakwambia. Ninataka, kuna kitu nataka kukwambia. Kama wakati unapofanya vitu vibaya, havikupatie samani mbele za Mungu. Okay, we do media. Tunafanya mitandao. It's gonna be tough for me to stand on the media telling someone to do this when I don't do it. Itakuwa ngufu niambie mtu afanye kitu fulani ambaye mimi sifanyake. And remember, when I do something wrong, wakati ninapofanya kitu kibaya, hata kama ni nikibaki katika media kuendelea kusema, wenye waliniona nikifanya jambo lile, hawata niamini kwa vyote ninasema hata kumitandao. Na hivi ndio vitu tuko tunaona hii wakati. Wakati watu unapoenda kwa Mungu na umefanya vitu vibaya, kama Baleke,
kama mchungaji. Tutakuona kama mtumishi kawaida. Je, Mungu anatuona namna gani ndani ndani? Whoever hides his sin will not prosper. But those whoever repent and abandon them will prosper. Wakati umeshauriwa mara nyingi na upendi kusikia, ni kama umetia shingo yako kwenda machinjoni. Biblia inasema, Biblia inasema ya kwamba kichwa yako itakatika. Amen. So there are sins that we do, we keep repeating them thinking that kuna zambi ambayo tunafanya na tunaendelea kuifanya tunazani ya kwamba sio zambi. Wengine wanasemaka Mungu naye ni mtu. Yes. Amen. Nilikuwa pale. Mwili yangu ilikuwa tunahitaji hiki. Mungu labda atanisamehe. Na hivi vinakubeba kinyume ya mapenzi ya Mungu. Kuna kijana moja huku Uganda alikuwa na baba yake. Baba akasema tutafanya nini, tunahitaji vitu ya kitu ya kula. Akasema acha tuende tuibe kitu fulani. Baka amua kwenda iba Jumapili kwa sababu ile Jumapili watu wote huko kanisani. Bali tafuta kwenda kuongoa mihogo kwa sababu ilikuwa Jumapili. Walipofika shambani, baba akaambia kijana, angalia kama hakuna mtu anayetuona. Na bakaangalia, baba naye akachungulia akaona hakuna mtu anawaona. Na wakachukua gunia yao. Wako tayari kabisa kuongoa miogo. Hapo kuna vitu baadaye vilivyopitikana. Wakati walitafuta tu kuanza, the son said, kijana akasema, baba, you told me to check everywhere. Uliniambia niangalie fasi yote. Sure, nobody was there. Kwa kweli hakuna mtu. But we are forgetting that there is one guy who is seeing us. Lakini tumesahau kwamba kuna mtu mmoja mwenye anatuona. Tuliangalia fasi yote. Lakini hatukuona kule juu. Na baba akasema akashangaa. Akasema acha tuchukue vitu vyetu. Hatutaiba tena. You see? Unaona? The dad said thank you son for saving my life. Baba akasema asante kijana kwa kuokoa maisha yangu. I can see now you growing up. Ninaona gisu na koma. Kwa kweli mimi sikuwaza juu ya Mungu. Acha tuende nyumbani. Ile siku hawakuiba tena. Na ile siku ilipita vile. You see? Unaona? This is something that he was thinking nobody sees him, but there was somebody seeing him. Hii ni kitu ambaye walizania kwamba hakuna mtu anayewaona, lakini kuna Mungu alikuwa. And when you do your sin, wakati unapofanya hizo dhambi ndani ya nyumba zako, kujificha fasi, unazani ya kwamba hakuna mtu anayekuona, na unajikuta hapa na unakuyafanya kazi ya Mungu, na unapigana usiku mzima
na bwana yako, na mke wako, na watoto wako, na unakuja hapa, na unaendelea kuinua mikono yako na kumwabudu Bwana. Kwa ulia, unalia, na wakati Mungu anapokuangalia, anasema, hauko mzuri mbele zangu. Kitu gani tuko tunafanya? Why do you hide your sin? Kwa nini unaficha zambi zako? This is what is happening now. Hii ndio vitu ambavyo viko vinapitikana. You know, there is this scenario I've been seeing and it's like a usual stuff. Because kuna vitu ambavyo niko naona hema siku na watu bana vikamata kawaida. Mhubiri anakuja, anaanza kuhubiri. Na anasema kama kuna mtu anapokea Yesu, mkuye. Na watu wengi wanaenda. Kwa sababu niliona Sister Francine alienda, acha na mimi niende. Acha nikwambie. Ndani ya umati wa watu, hauende kutubu. Wengine wanaenda pale tujua kujipendeza. Na kwa sababu na, kuna zambi fulani. There are some sin which require you to come and see Pastor Theo. Kuna zambi ambazo zinahitaji ukuje umuone mchungaji. I'm telling you the truth. Ninakwambia kweli. If you come here, you kneel down, they pray for you, it doesn't go anywhere. Hata unakuja hapa wakuombee haitaenda. There are sins that you need to see the man of God to lay hand on you. Kuna zambi ambazo zinahitajika kukuja kutubu mbele ya mtumishi ili akutilie mikono. Wakati unapokuja hapa, hautatuambia venye ulifanya. Unataka uambie mtu kisirisiri mambo uliyofanya. Wakati hautaikiri na kusema yale uliyofanya hautafunguliwa. Na kila kitu ile zambi itaendelea kukukumu kila wakati. Acha nikuambie story nyingine. Labda umefanya kitu kibaya kwa mwingine. Acha nimpatie mfano kwa mchungaji. Mchungaji yuko karibu sana kwangu. So I mess up with him. Wakati mwingine ninafanya vitu vingine. If I'm not really saved or having the presence of the Lord in me. Kama sina ile uwepo wa Mungu ndani mwangu. The next day I wouldn't want to meet with the pastor. Siku za kufuata sitapenda kukutana naye. Something wrong I've done which cannot give me that chance again to face him. Kwa sababu kuna vitu ambavyo nilifanya haitanipatia bahati ya kuonana. This is what is happening. Hii ndio vitu ambavyo vinafanyikana. When you do something wrong and you go before God, do you feel that kafia? Do you feel that kafia? Or you just go like a friend, nimefanya so hakuna. Je, kuna kitu ambao unasikiaka kitu ndani mwako na kuhukumu wala unasikia tu kawaida? Je, unasikiaka? You are before God, you are praying. Mbele uko, wakati uko mbele ya Mungu uko naomba. Je, unaambiaka Mungu nisafishe kwanza, nisamehe kwanza? I told my husband something. Niliambia. My husband, please, can you forgive me first before we continue doing this? Do you do that? Je, unaendaka kumwambia mume wako, mwambie kweli ile maneno nilikuambia haikukufurahisha, unisamehe. Or you only listen to that. You only say that. After that, you say it's done. Then you. Je, labda wewe unapasha, unasemaka tu na inapita tu vile. Do you do that? Je, unafanyaka vile? Today the Bible is telling us that whoever hides his sin, that's a major point for us today. If you hide your sin, ukificha zambi zako, hautafanyikiwa. Hallelujah. Amen. Let's read in the book of James, which is Jacob. Acha tusome ndani ya kitabu ndani ya kitabu ya Yakobo. Yakobo
James chapter 5. Yakobo sura 5 mstari wa 16. Anybody ready there? Yes. Can you read for us, please? You are ready. Amen. Ungameni zambi zenu nyinyi kwa nini? Ungameni zambi zenu nyinyi kwa nini? Na kuombeana. Na kuombeana. Upate kuponywa kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana. Akiomba kwa bidii. Amen. Amen. Ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi. Repent your sin each other. Ili kwa sababu fanya nini? Ili kufanya nini? Endelea pale. Ili mpate kuponywa. So that you may be healed. So that means if you don't repent correctly. Ni kusema ya kwamba usipotubu mzuri. Hautaponywa. Haleluya. Amen. Kama hautubu mzuri, hautafanyikiwa. Pastor, sorry. Mie nilikuwa, niliona mwanamke anapita hivi. Pastor, sorry, I saw a woman pass by. Nikamtamani. And I envy her. Na ninaona Mungu ame, kama nimefanya dhambi kwa Mungu. And it seemed like I seen before. Do you know the way I'm repenting before, Pastor? Unaona gisi niko naambia mchungaji. But in reality that's what I've not done that. I did the really action. Lakini kwa kweli kuna venye nilifanya kuzaidi ya vile. Because I don't want pastor to know it, then I'm saying nimetamani. So niko nasema tu yulu yulu lakini vya ndani sitaki kuvitosha nje. Pastor, mchungaji niliona huyu mama nikamtukana. Haiko grave. Did you really tell the pastor? Did you tell the pastor the exact things that you did? Haumwambie kabisa kweli yale iliyopitikana. This one will make you know you still be in a, okay pastor na kuombea because has no problem. Yeah, atakuombea. He will, pastor will pray, will pray for you according to what you told him. Why are you hiding your sin before people? Kwa nini uko na ficha zambi zako? Are you hiding the same sin before God? Je, uko na ficha zambi zile zile mbele ya Mungu? The question is, are you still hiding even before God? Na swali ni kwamba, je, unaendelea vile kuzificha mbele za Mungu? Angaji angalie mwenyewe. Angalia zambi zenye. Let's do this exam. Do your acha exam. Acha kila mtu afanye hii mitihani. Zambi gani zenye umefanya wewe peke tuko hapa? Uangalie moyo wako zambi zenye haujasema meziko ndani mwako hoya zitu. Usiwaze zenye ulifanya. Waza zenye we mwenyewe umefanya binafsi. And if you are clean, na kama uko mtakatifu. You know you have no sin that you have done, nobody knows. And it's still condemning you. If you are clean, put your hand up. Na kama uko mtakatifu kabisa hakuna, inua mikono yako juu. Unaona? Because no one is pure. Kwa sababu hakuna mtakatifu. Na hivi vitu njo vinaacha hatupate ile wepo wa Mungu. Na ndio maana hatuendelee. Kwa sababu tuna mazambi zinazofichwa. Kwa sababu Adamu na Eva walipofanya zambi hawakuweza tena kuishi ndani ya utukufu wa Mungu. Bali pasha kuanza kujificha sasa. Kwa sababu hawangeweza tena utukufu wa Mungu. But people, what are you doing? Wanadamu, nini mtuko tunafanya? Why are you hiding somebody in your heart?
Kwa nini unaweka mtu hata muroo yako? Unacheka na mtu lakini ndani mwako hauko mpeni. Wewe kabisa uko zaidi ya muwachi. Na kama unaweza kucheka na mimi lakini ndani mwako naniweka ndani ya roho, hautaenda fast. Na Mungu wa mbinguni anaona Solomon, mie ninaongea na mama Frasini lakini ndani mwangu simpendake. Haimpendeze Mungu. Biblia inasema hautaenda fast, hautaendelea. Unaweza kufaulu wakati unaposema unisamee mama Frasini kwa sababu niko na natumia vile unisamee gisi Mungu atumia jina la tu. So if I've not taken step, kama si kamate hatua to go to her, tuwe kwenda kwake, tell her, you know, na kumwambia unajua you've been talking to me, ulikuwa ataka mko nazungumuza na mimi, but in fact I don't like you, mimi sikupendake tena. Na kwa kweli atunasemana mimi muro yangu sikupendaki. Kitu gani niko na muumbia? There is an openness that I'm, ile ni, she should be aware that, oh, I've been talking to her, but inside she, he wasn't. Naye atakuwa anashangaza, eh, huyu mtu kumbe alikuwa anasema na mimi lakini hakukuwa kabisa. When I, wakati ninapomjulisha na kuna kitu ninafungua ndani yake, na hapo na vitu vitakuwa mzuri. Hii ni mfano, mke na mume ndani ya nyumba banapigana usiku mzima, bapigana usiku mzima, pigana kabisa, asubuhi mwingine anaenda, mwingine anaenda. Bana kutana tena. Hawazungumuze wiki mzima. Kama kuna kati ya mmoja mwenye nasikia ndani mwake asema hivi vitu vinapaswa viishi, utaita mwingine. Unajua? Unisamehe, hii ndio ilipitikana. Mimi siku kupenda kufanya hivi. Na kwa hiyo unisamehe. You took it serious? Kumbe ulichukua serious, mimi sikujua. You see? Unaona? The other person got it with a he valued the stuff. Mwingine alichukua kama ya maana sana. Mwingine wewe ulichukua kama haiko ya maana. Wakati unapokuja hapa kuhubiri, ana kuangalia nasema, hey, kunafanya nini? Hatukutengeneza. You know, okay. Na kwenye huku unasema tu huko bien. Na hapa kabisa unaruka ruka, baba wa mbinguni kunacheza. Na kwa mwisho hakuna mtu anabadilika. Hauta saidia mtu mwingine kokoko. Kwa sababu anakuangalia, anaangalia ile ambayo wewe uko. Let me give the example. You see my sister yesterday got baptized, right? Mpatie mfano kwa dada aliyebatizwa jana. Ndani ya ufalme wa Mungu. They counted you new. Bana kubali kuwa kama mpya. All what you have done earlier is clean. Yote ambayo ulifanya zamani imesamewa na wewe umekuwa kiumbe kipya. Let me tell you from now your sins they're starting counting now. Acha nikwambie dhambi zako sasa zinaanza kuandikwa. Maybe God was like but now sasa after yesterday kisha jana unaanza maisha mapya. Whatever you do is gonna go against you. Vitu ambavyo utafanya itaenda juu yako. That's what pastor said yesterday, when you die
Na ndio maana mchungaji alisema unakufa ndani ya Yesu na kufuka ndani ya Yesu. Amen. And that's what you have to do. Just think, what if I die? What I'm doing, is this real secret for me? And if this secret is still bothering me, even if unaenda maombi, you still find it very difficult to kusumbua. Please, can you look for the servant of the Lord? If something like that, go ask, go repent. Go repent. Usikae na dhambi ambayo iko ndani yako. Enda tafuta mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Don't stay with hidden sins. Go look at the pastor. Tell him, I did this. Nilitoaga mimba na hii mimba ilitoka haukujua lakini I did abortion. I did this. When I pray, I'll hear the voice of child. I want to pray. But by the end of the day, kungali na ile kitu kuna kusumbua. Hidden sin. Hallelujah. Quit secret sins. Will not prosper. Let me finish, Pastor. Let me finish. John, First John, First John. Mumesikia ile? Ukisema kama hauna dhambi. If you say you are not a sinner, unaelewa pale? Tukisema kwamba hatuna dhambi. If we say we don't have sin, we are lying ourselves. Kuna watu wengine wanafikiria mpaka fulani afanye hiki kila kionekane public ndio inamaanisha kwamba ana dhambi. Lakini kuko watu wako na dhambi hapa. There is people who have sins. They do secret sins. And it prevents them to be in the front, in the glory of God. And you are going to miss heaven. I'm telling you the truth. You're going to miss the heaven. Secret sins. And there is a husband doing bad stuff. They are quiet. And there are women, they do bad stuff in their house. And they keep quiet. There are children doing hidden sins. They are quiet. Even, especially here in North America. A lady can get pregnant and go taking out without even notify their parents. And even a woman may go at the hospital, do abortion without his husband's consent. And he may keep that Christ secret without telling you. I'm telling you. Before the God's throne, there will be a video of your life. And those sins, they will show on the video. Read the book of John.
the book of Revelation, you're going to see it. Hallelujah. Amen. Basi, Mungu aendelee kuwabariki. God bless you. Mungu aendelee kuwalinda. God keep you. Na kupitia hapa, ningependa kukukumbusha nikwambie kwamba kumbuka kutubu dhambi zako kinaganaga. Continue and keep repenting your sin. If you are following us, if there is a secret sin you have, go look and meet the pastor to repent. Yeah. If you, they normally say if you did wrong stuff with someone, and that person, whenever you see him, you gonna remind the same sin. Because there is a sin, and you see the person, and it came back. This is the way the devil is taking us. And when you are praying, the devil trying to bring that picture. And when he bring you that preacher, the glory of God goes away. And when you die, we, as a servant, we're going to keep singing Nyimbo za Wokovu, but inside you are not perfect. And the kingdom of God, you miss it. And as pastor say, usually say, we say God has taken him, but we never know if it is true or not. If there is a secret, go to a pastor. Leave that behavior of not believing pastors. When you tell a pastor, if you found a secret out, that will be a God, the pastor will have also a problem with God. There is also lazy pastors. Take a step and go see a pastor. Please. Don't repeat again. When you confess, you stop. Hallelujah. Amen. Now, utapata nini? What is rehema? Rehema ni nini? Repentance. So if you don't confess, if you don't confess, may God bless you for this one. May God bless you. Mungu abariki. Amen. So I need the If there is someone who needs prayer, we are here to pray. If you feel like you need to bring your life to Christ again, fresh, you can come forward, the pastor can pray for you. Unaweza kuja hapa mchungaji kuombe. Or if you find like you can see him after. Kama unajikuta, unaweza kumuona. Confess. Kisiri. Tubu haujue kesho. May God bless you. Mungu awabariki. Amen. Hallelujah. What do we say for the word of God? Sema nini kwa neno la Mungu? Mungu amubariki. Amen. Sante kwa neno, kila mtu amesikia. Tuko na wakati ya mzuri ya kuenda kula meza ya Bwana. Na hii meza ya Bwana haiko kanisa njuli iliestore. Haiko kanisa njuli sema meza ya Bwana ikue.
lakini kuna ule Yesu Kristo mwenye alikuwa na wanafunzi wake akasema mfanye hivi kwa kunikumbuka. Hallelujah. So is not the church who establish this holy communion, is not pastors, is not church doctrine, but is Jesus doctrine. Because he told the disciple, do this in remembrance of me. Amen. And this way you're going to find it in the book of 1 Corinthians chapter 12, chapter 11, verse, we're going to start on verse 27. The Bible says, basi kila mtu anayekula mkate wa Bwana au kunywa kikombe chake bila kustahili anafanya dhambi akikosea mwili na damu ya Bwana Yesu. Amen. This is what the servant of God just finished to tell us, that we need to repent. So we expect you to eat this bread and blood of Jesus, even though it's made by human hand, but this is a sign of the blood and the body of Jesus that was broken in the mountain of Golgotha. Hii ni alama ya mwili wa Yesu na damu yake iliyomwangika katika mlima wa Golgotha msalabani. Biblia inasema katika mstari wa 23 yasema, kwa maana haya ndiyo mafundisho niliyopokea kutoka kwa Bwana, nami niliyatoa kwenu. Katika usiku ule Bwana Yesu alipotolewa, alitoa mkate, na alipokwisha kumshukuru Mungu akaumega, akasema, huu ndiye mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, mfanye hivi kwa kunikumbuka. Vile vile nyuma ya kula akatoa kikombe na kusema, kikombe hiki ni agano jipya la Mungu linalohakikishwa na kwa njia ya damu ya kila na kwa njia ya damu yangu, mufanye kwa hivi kwa kunikumbuka. Amen. Kila mtu atenda kuinamisha kichwa chake kumuomba Mungu atukubali mbele ya kutumia hii mkate. Tumesikia mafundisho, we have heard the message, and let me tell you, you have this opportunity to repent and to say, God, forgive me. Let's pray. Lord, we are here. I come to you, Almighty God. Forgive me. Forgive all my sins. The way I speak, the way I talk, the way I behave. I want you to forgive everybody in Jesus' name. May your blood wash us and purify us in Jesus' name. Amen. Aseme siku ile Yesu alikuwa na wanafunzi, akachukua mkate, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaheni huyu mwili wangu utakaye mwangika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi. Fanyeni hivyo kwa kunikumbuka. Acha niombe. Baba, tunaombea hii mkate, tunaombea hii juice ambayo ilitengenezwa na mikono ya wanadamu. Tunaomba uibariki, uitakase kwa damu yako. Tunapokula hii tupate uzima, na tena uzima wa milele. Na siku moja tupate kuona ufalme wako. Utukubali mbele za uso wako. Kwa uweza wa jina la Yesu. Amen.
Basi tutilie nyimbo ya wokovu na tuko tunagabula. Haleluya. Papa Rene kuja. Na hii mutaona iko juisi ambaye iko speciale kwa hii wakati ambao tunaishi. Iko na mukate pale, iko na divai pale. Iko vraiment made for this time of COVID. Atukai kwa mzuri sana na ipenda. Unaweza kufasi mbili, unaweza ya kwanza. Make sure usipatie mtoto. Amen. Patia pili unatosha juice. Sipa ingojeana. Utakapomaliza tunatumia pamoja. Amene. Amene. Tunaweza kutumia sasa, karibu. Yangu kushina mambo ya
lakini nina omba Mungu washa moto ndani yetu washa Sema walipo maliza kula wakaenda zao. Mupendwa na kutakia siku moja tukue pamoja na wewe katika meza kubwa. Hallelujah. So there is another feast that is prepared for us in heaven. There is another feast that we gonna be together in the heaven. So I wish you to be there on that feast. I wish you to be together in that feast. Amen. So let's finish our meeting today. Acha tumalize ibada yetu ya siku ya leo. Tangazo la kwanza, Yesu Kristo anarudi. Amen. We also thank God to welcome again Sister Divine. Amen. We welcome you in the church. We welcome you to serve the Lord. We welcome you in the kingdom of God. So feel free. Yesterday, on Friday, I was talking about how to grow spiritually. Those steps of growing spiritually. One of the churches, one of the steps is to attend the church. So come to prayer. To attend the church activity. There is no other in the heaven, in this earth. The church is represent the body of Christ. It's right in the Bible. The church represents the body of Christ. So after baptism, we want to see you again. We want to pray for you. We will continue stand with you until we go to heaven together. Amen. So, announcement ni kwamba Dimashe inakuya ni anniversary ya kanisa. Hallelujah. Samedi, sita sahau. Samedi, mwenye atapata vrema wakati. Kama utapata okazion, tutamaliza kilio wa mama hii samedi kwetu kunyumba. Na kitu ingine nitafuta kusema ya kwamba bandugu mutusaidie. Kama uko na pesa, contribution, tumusaidie mama. Aleluya. Tumusaidie. Banaitaji antu.